Yo guys, this is Apostle Dan Wema. India matambara ya kazi. So tuko kwa barabara. Nataka uje au kameraman wangu nataka ajifiche kwa hii miwa. Sasa atajificha tu mahali. Na mimi nisimama hapa. Nataka tukae hapa tuone kama tunaweza pata mtu mwenye tunaweza fanyia social test. Mwenye tunaweza muenjoy. Mimi naitwa Dan Wema by the way. Uje subscribe, make sure kwamba una subscribe. So unaona barabara kameraman wangu umeonyesha? Hakuna mtu. Sasa tumekuja huko ni interior kabisa. So nataka tuone kama tunaweza kutana na mtu. So kameraman wangu, tafuta mahali ujifiche please. Au sasa tafuta mahali ujifiche. So guys, kameraman akisonga hapa, nataka tu nisimame hapa tuone kama tutapata mtu. Jificha mahali penye mtu hautaonekana. Sawa sawa. So guys, kuna mama hapa hapa na. Mama, habari yako? Uko mzima? Unaendeleaje mama? Mzima kabisa. Mama, mimi naitwa Dan. Haki nimesimama kwa hii barabara, kwa hii njia muda mrefu sana. Unajua mama ni vizuri mtu kujieleza. Nimesimama hapa tu nikingoja nani mwenye anaweza kutokea nisaidie. Nimekuwa nikifanya kibarua, mtu anilipi pesa, hata unapoona nimevaa hivi si eti nikupenda kwangu. Ni vile ni maisha ambayo ninapitia ni ngumu mama. So njaa niko nayo kweli. Kwa siku kama tatu hivi sijakula kitu. Nilikuwa tunaomba kama unaweza kuata kama na shilingi hata kama tu ni 20 ama 50 chenye tu unaweza kuwa nacho. Angalau nisaidie niende nitafuta hata kama ni maandazi nikule. Niko njaa sana. Yaani ninapitia mateso haki. Sasa hii. Sasa hii hamsini nilikuwa naenda kununulia mtoto maziwa ndio peke yake niko naye. Hii hamsini unaenda kununulia mtoto maziwa? Nilikuwa naenda kununulia tu mtoto maziwa lakini. Hii ni nini? Hii ni uji. Hii ni uji tu naenda kumpikia sasa uji tu peke yake. Kama uko njaa. Sawa tu Mungu atanibariki. Wewe nao unaitwa nani? Mimi naitwa Josephine. Oh Josephine. Yeah. Sawa Josephine. Asante nimeshukuru. Sasa utafanya aje sasa? Kama mimi kama ulikuwa naenda kununulia mtoto maziwa. Naenda tu kumpikia uji. Tabidi tu nimpikie uji. Sawa tu nilikuwa nafikiria hata kununua sabuni lakini Mungu atanibariki mbele mbele tu. Na huko unatoka hapo huko? Huko nilikuwa nimeitwa kusuka ndio yako kwa 50 nimepata. Oh, ulikuwa umetoa kushuka ukapewa 50. Yaani huko kushuka unalipwa 50 tu. 50 tu sasa utafanya aje na uko na watoto wanataka ununue sabuni. Wanataka maziwa. Okay, sawa. Asante basi. Mungu akubariki. Tutaonana Sawa. Yeah. So anyway mom, hebu kuja kidogo nikwambie kitu. Wacha nikwambie ukweli. Mimi naitwa Apostle Dan Wema, mimi ni mtumishi wa Mungu. Huwa nafanya kipindi kinaitwa social test. Social test inamaanisha ni kutaka tu kupima kama mtu ako na roho ya utu ama hapana. Sasa unaona wewe mwenyewe umejificha kwa mimi huyu. Ni kamera mtu kwa tuna kurekodi. Sasa jo umepita mtihani wangu, nataka nifanye hivi. Nakupea shilingi 200. Hiyo ni yako. Kwa asante. Alafu nakuongea nyingine. Hiyo ni yako. Iate. Hiyo ni yako. Alafu nakupea nyingine. Kwa asante Mungu. Kwa asante Mungu. Hivyo anaitonga hito Yesu hivyo anaitonga. Hey asante. Asante. Alafu nakuongeza nyingine ndio hiyo. Hata unaniua. Hiyo nyingine ndio hii. Alafu nyingine ndio hii. Iate. Hiyo nyingine ndio hii. Bado ni pesa yako. Shika nyingine. Nyingine ndio hiyo. Ingine ndio hiyo. Alafu ingine ndio hiyo. Nakufa. Ingine ndio hiyo. Alafu yote ni yangu. Hiyo ni pesa yako yote. Alafu ingine ndio hiyo. Unasikia kilio ya mtu. Alafu tena ingine ndio hiyo sasa. Woi woi woi. Hiyo pesa ni yako. Mungu asante. Nimekupea sasa uende ununulie mtoto maziwa mzuri. Asante. Alafu sasa ya 50 nyo nilipea bado shika tu ndio hiyo. Hicho ana moizere idato inya idano idandato muanza inyanya kenda ekomi naemwe naizere naidato. Hiyo ni lugha gani? Hiyo ni lugha gani? Kimeru. Oh. Watu ni uko mezi. Yani sasa 16. Hiyo ni pesa ngapi? 10,000. Ngapi hiyo? 16. Eh? Times 2. 16. Eh.
Kumina sita ni 16, hiyo ni pesa. 16,50, na hii yangu hata pia naongezea. So hiyo ni 3,000, hiyo ni 3,400. Mungu akubariki, asanti. Eh. Uy, asanti, nikuwa na shida. Hiyo ni 30, hiyo ni 30 what? Hii. Hmm, ya bae sapi ya pesa, nataka nikuongezea. Hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hiyo ni 13 times 2, hiyo ni 2,600. Mungu wangu, hizi zote ni zangu. 2,600, alafu na kuongeza ingine ndiyo hiyo. Uwe, Mungu wakubariki, la, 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 la. Mungu wakubariki, Mungu wakubariki kijana yetu, Mungu wakubariki. Eh, alafu na kuongeza ingine ndiyo hiyo. Uwe, asanti. Ifike 3,000. Uwe, asanti. Na unikulize, mbona ulikubali kunisaidia na umekuwa na 50 peke yako, ukasema... Ukasema hiyo 50 utanipea. Kwa nini ulikubali? Mm. Mungu asante. Unajua nini? Mm. Nimepikia mtoto uji hata bila maziwa asubuhi, nimeitwa tu nisuke. Hiyo 50 ndio nimepewa, nilikuwa naenda kununulia mtoto maziwa. Mm. Sasa mtu amelala nje na kuandia amelala nje. Si afadhali uko na ngo utaenda ukoroke tu mtoto asukume. Mm. Eh? Sasa ukakubali kunisaidia. Nikakubali tu kukusaidia. Uko na roho utu sana. Asante. So guys, mnaona huyu mama nimekutania hapa ni amekuwa na 50 bob. Mbele na nyuma alafu nimembless na hiyo. So, you know, that's how it goes. Having the sense of humanity. Toa, Mungu atakubariki. Usiwai angalia, usiwai kuwa na ugumu kutoa. Mungu, mama amuka hapo sasa. Amuka wende nyumbani. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 30, 40, 50. Hiyo ni 3,000. Aenda nyumbani. Bye, hebu tusalimie tu basi. Asante, Mungu awabariki. Bye. Sawa, so hivyo ndio tunafanyanga guys. Unaona, huyu mama Mungu awabariki sana, ako na royal utu by the way. Unaona 3,000 anaona ni maajabu na amefurahia na shukuru Mungu. So ukikutana na mtu hata kama anakaa chokora, hata kama ni mwenda wazimu, usimfukuze kwa sababu unaona vile nimekaa. Kama angelijaji kwa maombele yangu, you see now, angepokezwa baraka. Watu wengi wanapotezanga baraka ni kwa sababu ya kutoelewa na pia kujudge haraka. Unaelewa? So subscribe.